Hello. Jesse. Sivari pundi mwewandani. Ukwelo wawoza chwa Prince Benziwa Tuma. Prince Boyd, the story ya paka wa CEO. Yeah. Let's go. Mpepo na pitamo mukazua na mvula mayezi yangu yenda itime si midila nikalipene pano moyo wanga suvendela na peza kakumanja kako wenzo kondovala chimani waba daily guy wina na kutenga niziva na kuziva neze boyfriend wao yo unacha sacrifice pindi vampiri pali neo nani pasa mtima wako nzelu zako chalo chako unachoka na kuchechi wenzo pempera kupwela kwacho kutuse vinge cha pechi kondi chatu pempera wanga ni kutuzi nkala happy. So sara kuri mwamuna na kutenga bali weo ni nasa nkapo kuimba. Na manja guess what nikalibe na kublowa nikaliche up kama na shirota zani ziva. Mumutima mwako ngati mwende po chikondi. Zembe nilipo baby zembe nilipo. Unazanka njimbo iwe wataya chikondi. Zembe nilipo baby zembe nilipo. WhatsApp unani broka kumozi na Facebook. Ni using account ya mzanga iopokuo nako. Mwone kaboko ndwela musima ila pama photo. I'm sure kamfana kajani kamwana kako. I remember those days pamene wezo yenda nane. There's a birthday party yako wacha organize. Unanchita invite na bako wonse my friends. I couldn't show up nina kamba nili busy. Ni shooting ako video paka bangwe na majizi. Kupati ili yako ndiwe unakala loni. Wanzako wali tutu wacha ilapo enjoy. So sara kuri mwamuna na kutenga bali weo ni nasa nkapo kuimba. Na manja guess what nikalibe na kublowa nikaliche up kama na shirota zani ziva. Mumutima mwako ngati mwende po chikondi. Zembe nilipo baby zembe nilipo. Unazanka njimbo iwe wataya chikondi. Zembe nilipo baby zembe nilipo. I remember pamene bakulu bako wana mwadila. I was like baby nili na interview pachirimba. Ninafika nishi masi yose ya sila kudala. Ninafikira kubalyo na mchek sinangenemo. Pamene wenzo nifu nisisa sinangalepo. Mfana waku nze chako mpiti mma interskuzi ni mukali. Achitika ama chai mushe chesu. Nani uze tika yende tika mpase kwa support. Nina kamba singa kwani seni pushing ama shozi. Niziva veni kamba vive kamonga ni cliche. Wenze chape pino problemu yenze njini. So sara kuri mwamuna na kutenga bali weo ni nasa nkapo kuimba. Na manja guess what nikalibe na kublowa nikaliche up kama na shirota zani ziva. Mumutima mwako ngati mwende po chikondi. Zembe nilipo baby zembe nilipo. Unazanka njimbo iwe wataya chikondi. Zembe nilipo baby zembe nilipo. Mumutima mwako ngati mwende po chikondi. Zembe nilipo baby zembe nilipo. Unazanka njimbo iwe wataya chikondi. Zembe nilipo baby zembe nilipo. Yeah, it's your boy Prince Boyd. The story ya paka wa CEO. Twisto such mule. Team C, I got you.